la 6 na la 7 leo nitamalizia hapo. Sikiliza roho ya unabii, Shuhuda gombo la 4 gombo la 4 sura ya 70 aya ama paragrafu ya 2. Kitabu cha Shuhuda cha 4 ukurasa wa 70 paragrafu ya 2, ipo neno liko hili: kusali sio kucheza, kiamua kumtumikia Mungu umeamua. Sikiliza sasa anavyosema. Upendo wa Kristo unapaswa kutunzwa. Huku tumesema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Lakini roho ya nabii nasema upendo wa Kristo unapaswa kutunzwa. Imani zaidi inahitajika katika kazi ambayo tunaamini inapaswa kufanywa kabla ya kuja kwa Kristo. Inapaswa kuwa na kazi ya kuifia nafsi. Hiyo nafsi yako isikusumbue, ifie. Inapaswa kuwe na kazi ya kuifia nafsi na kujitoa muhanga katika mwelekeo ulio sahihi. Jitoe muhanga katika mwelekeo ulio sahihi. Inapaswa kuwa na masomo ya kufikirisha, ya kusali ili kujua namna ya kutenda kazi kwa manufaa. Mipango ya uangalifu inapaswa kukomaa. Kuna akili, kuna nini? Kuna akili kati yetu ambazo zinaweza kubuni na kutekeleza ikiwa zitatumika tu vizuri. Matokeo mazuri yangefuata juhudi zilizoelekezwa vizuri na za akili zinatakiwa. Juhudi zilizoelekezwa vizuri kwenye mwelekeo ulio sahihi na akili zinahitajika. Mungu hataki mazezeta. Mungu hataki malimbukeni. Mungu anasema anataka watu wenye nini? Wenye nini? Akili. Wanawake wenye akili, wanaume wenye, vijana wenye. Mbona huko hamsemi? Mungu anataka zezeta? Au huko ndio tenti na kina nani? Nasema nimesoma roho ya unabii, sijasoma Shigera. Nimesoma Testimony volume 4 ukurasa wa 70. Angalia paragrafu ya 2. Anasema anataka watu wenye nini? Wanaume wenye akili na wanawake wenye akili, visichana vyenye akili na mavulana yenye akili. Mungu hataki wajinga zezeta. Mungu hataki mapungwani. Nataka watu wenye akili. Wow. Kumbe Mungu hataki wajinga. Nataka Wakenya wenye akili. Jamani, haleluya. Ila sasa hapa anasema lazima tuzifie nafsi. Unajua zinazotuongoza kutenda haya mambo ni nafsi. Yaani moyo unataka mema, lakini nafsi inataka niwe kama Mkolea, niwe kama Mzungu, niwe kama Diamond, niwe kama Nuru, niwe kama Harmonizer. Uwe kama Diamond, iweje sasa? Ndio maana anasema inatupasa kuifia nafsi na kujitoa muhanga kwenye mwelekeo ulio sahihi. Unamjua muhanga? Yaani roho ya nabii nasema hivi, lazima Wakenya mjitoe muhanga. Unajua watu wanasikia tu kwamba wamejitoa muhanga wale Al-Shabaab, wamejitoa muhanga wale magaidi. Sio hivyo. Sikiliza hapa sasa. Anasema uifie nafsi, halafu ujitoe muhanga. Wai muhanga? Kwanza muhanga ni nani? Muhanga ni kitu gani?
Unajua unaweza ukawa unatamka neno hujajua bado. Hebu tuangalie muhanga ni kitu gani. Muhanga ni mnyama. Muhanga kwa Kiswahili kizuri ni mnyama. Huyu mnyama muhanga ni mkubwa kidogo, saizi ya mbwa. Saizi ya mbwa wale wakubwa, acha tu mbwa tuserekete. Yale mambwa makubwa ni muhanga ndio liko hivyo. Halafu tofauti ya mbwa na muhanga humu amejaza na hipsi. Yaani wale wanaonunua hipsi muangalie tu kwa muhanga. Muhanga ana hipsi humu amejaza, ana miguu imara sana ya nyuma. Muhanga anakuwa kama anawembamba kidogo kuja mbele, lakini kifua chake kimetuna na ameshiba humu kwenye mabega yake, ameshiba, yuko vizuri muhanga. Ila Mungu akamunyima kichwa. Muhanga ana kichwa kidogo kuliko, yaani ukilinganisha kichwa na umbile, anasema mbona umbile ni kubwa lakini kichwa ni kadogo. Kichwa ni kadogo na kamechongoka hivi. Kamechongoka hivi, kichwa chake kameenda hivi. Anatumasikia tufupi. Muhanga ana makucha lakini si kama kucha za mbwa. Kucha za muhanga ziko kama kwato za mbuzi. Yaani kwato, unazoona kwato za mbuzi kwa muhanga, hizo ni kucha. Na ana kucha 5, ila zinazokanyaga chini ikinyesha mvua zinakanyaga 3. Ikiwa ni pakavu zinakanyaga 2 tu. Nyingine imening'inia juu kidogo na nyingine imening'inia na nyingine iko juu zaidi. Na ni imara yale makwato yake, yale makucha yake ni imara kweli kweli. Muhanga, kwa nini Waswahili kila wakitaka jambo fulani lenye nguvu wanasema lazima ujitoe muhanga? Kwa sababu tabia ya muhanga ni hii. Uwezo wake wa kuona mbali ni mdogo. Ananusa kuliko kuona. Na hatembei mchana, anatembea usiku. Uwezo wake wa macho ni kuona usiku. Chakula chake ni wadudu, sisimizi, hawa mchwa, anafukua mahali penye mchwa anakula, sisimizi wale wakubwa anakula, na wadudu wadogo anakula, lakini anaweza kamiksi na nyasi kidogo halafu akaenda kulala. Maisha yake muhanga anaishi chini ya ardhi, haishi juu. Na anachimba, anatengeneza nyumba yake kwa kuchimba. Na akichimba nyumba, akiingia kilala, harudi tena kwenye hiyo nyumba. Akimaliza kula, akishiba, anachimba nyingine. Hii anawaachia fisi, wale maskini wasioweza kuchimba. Fisi hana uwezo wa kuchimba lakini anataka ajifiche, atalala humo. Majoka makubwa na wale karungu yeye ama nungu, wale wenye miiba huku nyuma, wale nungu wanaweza kuishi mle. Wale ngili wenye meno wale hawachimbi, wanategemea muhanga awachimbie, wao wahamie. Si unaona sasa kwa nini roho ya nabii nasema inatubidi tujitoe, tuwe kama nani? Muhanga. Yaani uwe tayari kujenga, wengine wasali. Uwe tayari kununua viti, wengine wakalie. Uko tayari kununua vyombo, wengine wasikilizie, waongelee. Kama hii unaona Shigela anaongelea, lakini mimi sijainunua. Yuko muhanga fulani alitoa hela yake, akanunua mic ili mimi niongelee. Yeye hata kuja kuhubiri hajawahi. Yuko tayari kudhamini jambo fulani lifanyike. Yuko tayari kununua matenti ama kuyalipia matenti yaje hapa, watu wakae kwenye kivuli, ila yeye atoe nini? Hela. Ndio maana wao nabii nasema lazima tujitoe, tuwe kama muhanga. Muhanga ni mnyama mwenye nguvu na anajiamini. Nakumbuka wakati fulani tunawinda. Mimi baba yangu ni mkulima na mfugaji, kwa hiyo kama kawaida wakulima na wafugaji na kuwinda tunawinda. Mbwa zilikuwepo za kutosha nyumbani, kwa hiyo tulikuwa tunatoka, tukitaka mboga tunaweza kutoka usiku kwenda kuwinda, aidha tuua digidigi, swala, na tukitoka tulikuwa tunaweza kurudi na swala hata 5, digidigi tunarudi nao. Wale swala wadogo tunaweza kurudi nao 6, 7 kwa usiku mmoja. Siku moja tukamkurupusha muhanga, piga tochi hivi, muhanga huyo hapa. Sema ni lenyewe, maana kwanza haliliwi, ila wapo wanaokula. Maana watu walishaharibika duniani, kila kitu kinachocheza mbele yao wanaweza akala. Kuna kabila fulani kule kwetu tunasema kikitoka damu ni mboga.
Sasa nikawaambia, mbona na watu tunatoka damu, si mtakuja kutula? Yaani wao wanazungumza kwa lugha yao, wanasema kazo magaji kalika nyenyi. Kwa lugha yao wanasema kakitoka damu, hiyo ni mboga. Kwa hiyo yeye ana test kwa kukata kitu kikitoa damu, anasema tayari hii. Kwa hiyo fisi fagia yoyote tu mradi atoke damu, anafagiliwa kule mbele. Tukalifukuza tu kama michezo kwamba hebu tulifukuze bana Limuhanga, achilia mbwa, tukaziachia. Hilo nikagundua kuna mbwa, nikanyoosha kukimbia. Muhanga alipotuacha kama hapa na kwenye geti pale, sisi tuko hapa na mbwa, yeye yuko kwenye geti. Alipoinama kuchimba kuja tufike hapo, Muhanga ameshapotea. Ni mchanga, yani ni mchanga tu, tunaona ni kama kuna mashine pale ndani. Yani ni mchanga unarusha, na ule mchanga unarusha na mawe. Kwa hiyo akirusha hivi, mbwa akisogea anapata. Na wewe mwenyewe ukikaa usawa huo, unapata mawe na mchanga unaotolewa kwa spidi. Yani mbele unapiga kaka, miguu inasogeza, mkia unajikunja, mkia ndio koleo. Mkia wa Muhanga hauna manyoya vizuri kwa sababu ndio koleo. Tukasimama tu kuangalia kwamba limezama bwana. Sasa hili jamani hatari. Ghafla unalisikia huko. Limeshafika huko. Sasa ukipiga tena miguu pale, linajua kwamba hapa kuna mtu. Linakata kona tena hivi. Linazama chini, linakata kona, linazama tena, linakata kona. Kata kona. Muhanga akiingilia hapa, usimtafutie hapa. Muhanga anazama hapa na kula kona, nazama chini na henge. Naenda kona. Alafu akishahisi kwamba sasa ni usalama, kona kama 7 nimeshazikata, hakuna anayekuja mjinga yoyote, anatulia. Anafukua, anapunguza layer ya hapa juu, alafu anatulia hapo. Akitaka kutoka, atokei huku, maana ameshaweka mageti ya kutosha, ameshaziba huko. Tayari na fisi labda wameshaingia kule, na wengine wameshapata wenyeji nyumba. Yaani anaweza kaishi huku mbele, wao wako kule sebuleni. Hana shida nao, maana hapa ameshaziba mchanga, pale ameshaziba mchanga, pale ameshaziba mchanga. Akitaka kutoka anapigia hapa, anatoka. Na akitoka harudi tena. Ameshawaachia jamaa zake wasioweza. Jamani, haleluya! Huyo ndio Muhanga. Roho ya unabii kupitia Roho wa Mungu akasema washiriki lazima tufikie kiwango cha tabia ya Muhanga. Chimba wakae wengine. Chimba wakae. Jenga wakae. Lete tent wakae. Lete speaker wasikilizie wengine. Jamani, haleluya. Siku moja tunalima kule kwetu, pastor, tunalima kwa ng'ombe. Nadhani kama Wakisii niliona kama wapo wachache wanaoweza. Unafunga ng'ombe, unaweka proud, unavuta. Hata kule Ujaruoni nadhani wapo Wajaruo wanaoweza kujua. Wale wako kwenye kilimo cha mpunga huku wanaweza kujua hiyo. Sasa kule kwetu ni common. Yani ndio kila familia unakuta ina majembe 3, 4 na tunalima kwa umoja. Unaweza familia moja inaalika karibia nusu ya eneo. Tunaka majembe mangapi? 20. Mnaweza mkaleta majembe 20 ili mpige eka 10 kwa siku moja tu. Eka 10 zimeisha. Ila mnawachinjia kama ni mbuzi wanataka nyama, hawatoki bila kula nyama. Nachinja kama ni mbuzi wawili, mnachinja hapo na maugali na nini, wanakula, wanakuachia eka 10 tayari. Sasa mbuzi 2 kwa eka 10 kuna shida? Kama akili yako na hesabu unaijua vizuri, kuna shida? Wewe wamelima eka 10 kwa chinjia mbuzi 2, si unaona ni sawa kabisa? Tena umenipunguzia ghasia hapa. Tukaenda kulima bana. Tunalima, kumbe eneo hilo kuna Muhanga. Na Muhanga amekula kona zake hizo, akaja kaipunguza ile lea. Hakujua kwamba amepunguza zaidi. Kiasi kwamba jembe la ng'ombe likipita pale, likipiga ile lea ya juu, tuna shimo tayari. Muhanga amejikalia zake hapo. Tukaendelea kulima na kwetu sisi tulikuwa tuna ng'ombe wale wakubwa tunafuga. Yani kila mmoja unahakikisha mama Kisai umeacha yale yaliyoshiba ili usiende kuzomewa kule. Ukienda kule unakuwa unazomea, ukienda tu chovu tunavuta hivi. Unaambia toa au tutupanya. Hizo ni ng'ombe au panya? Unaambia toa hapo, wenzako wanapita na yale ng'ombe akiyapiga mgongoni tu pa. Yanazea cha. Yani akienda hivi anakata kama rudi. Na zile ng'ombe zinasikia ukiambia rudi, inakula kona. Unarusha tena jembe. Sasa tulikuwa nayo hayo, tunalima. Shtukia bana, familia moja ambayo
Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Donald. Ni braka. Utazani alikaa Ujerumani kidogo ama alikaa Sudani. Na yule mzee alikuwa amepanda hewani, na unajua hizi mbegu si zinaingiliana tu. Yaani kule unaweza ukawakuta kama wa huku na wa huku unaweza ukawakuta kama wa kule. Ile familia ilikuwa na majitu bwana. Maana mzee mwenyewe amepanda kwanza hewani. Braka, alafu kifua yuko vizuri. Yaani ng'ombe wote alikuwa akimdaka tu ng'ombe hivi mguu. Dume la ng'ombe akishika mguu hivi. Yaani akishika na sogeza tena. Ile kijana linalofuata na lenyewe toto ile la kwanza ile kijana la pale. Panda wana lenyewe liko sawa. Na lingine ilikuwa matatu mavijana. Kwani kuna mtu alikuwa anachezea pale? Ile familia. Kupita na sasa jamani kwa na wasalimu tu. Maana unajua hapa unaweza kushushua kipigo. Maana madume ya majamaa yako pale. Sasa siku hiyo waliokuwa wamekuja kwenye ile shughuli ya kulima ilikuwa baba na yule kijana wake mkubwa. Mzee alikuwa ameshika jembe, kijana ndiye anaswaga zile ng'ombe. Kumbe wao ndio wakafika pale sasa kwenye lile shimo la mhanga. Piga hivi jembe likadumbukia. Alipotoa hivi, mhanga akamuona. Mhanga naye kuona mwanga, hahitaji mwanga tena mhanga, bado yeye hataki mchana. Akaona mwanga unampiga mhanga akageuka. Ile anageuka huyu mzee akasema, nyama! Kuna nyama hapa." Akaachia lile jembe na ng'ombe zinaenda, akadaka ule mkia wa mhanga, akaingiza mikono akashika ule mkia wa mhanga. Aliposhika mkia wa mhanga, akamwita kijana wake, "Rudi haraka, kuna mboga hapa." Ameshika. Lakini nataka nikwambie mhanga sio kitu cha kuchezea. Mara ya kwanza mhanga akashtua kama anaenda. Akaanza kwanza kufukua ili aende upande mwingine. Akashtua. Tukamwona mzee anabonyea. Mwambie, "Mzee vipi?" Sema, "Wali! Linaweza likanipeleka hapo. Wali!" Akaja na kijana wake wakashika wote wawili ule mkia. Mhanga akapiga. Watu wengine bado tunacheka na tunataka tusogee pale. Alipokuja kujivuta mhanga kwa mara nyingine, ni ile ukaona mtu uso umegonga chini. Wakaachia. Yaani angewapeleka mule ndani ya shimo. Na nimekwambia kwamba yale majamaa ni mapande ya majamaa. Sasa kama mapande ya majamaa yametaka kupelekwa, sisi wengine je sasa? Si nikufika tunasema kwamba okay. Ukifika hapo unajifanya unajua sana Kiingereza na kumbe hata UK hujafika mpaka okay. Nadhani ilikuwa kazi. By the way, huyu haliwi, wewe haliwi namna gani? Sisi tungekula bana. Tukaanza kusikia linafuko. Leteni jembe, tumchimbe. Tukasikia kwa huko. Wanaleta majembe kusema. Sasa ni huku ama ni huku? Yaani muda kidogo unamsikia tena huku. Anachimba. Mnasikia tuko ndani ya ardhi. Baada ya muda hata kile kilio tukashindwa kukisikia. Sasa uchimbe huku, uchimbe hapa ama uchimbe huku, ambako ndio pamenyamazia. Ina maana akapiga jamaa kazama, piga fonka nyingine, kimya. Tukamwacha. Ndivyo roho ya nabii inasema tunapaswa kujitoa nini? Mwanga. Hii dini ya kusali ujue hata Yesu mwenyewe alijitoa. Yesu mwenyewe alifanya nini? Afe, wengine wafanye nini? Apone. Si Biblia inasema kwa kifo chake sisi yaani alijitoa. Na ndio maana roho ya nabii inasema wale wote sasa tunaomfuata Kristo tuzifie nafsi. Hizi nafsi zisituendeshe. Nafsi hii isiniendeshe. Niifie nafsi. Halafu nijitoe nini? Mwanga. Najua mimi hata kuja hapa Kenya nimejitoa pia muhanga. Jamani, haleluya. Nina conference yangu, nina kazi zangu, nina familia yangu. By the way, nina mke na ninampenda. Na watoto 5, madume 3, wanawake 2. Sina kesi duniani. Wanaotaka kuoa, John. Wanaotaka kuolewa, jizungushie karibu uone. Jamani, haleluya. Mimi sina kesi, nasema jamani nishaeleza. Wanaotaka kuolewa wataolewa hapa hapo, wanaotaka kuoa wataoa hapa. Na mwezi wa 9 tarehe 7 msichana wangu wa kwanza daktari anaolewa. Namaliza kazi yake kusoma udaktari, kapata kibarua, amepata na mume. Nikamwambia ubarikiwe,
Sasa shida ni nini? Sherehe. Sasa sherehe sasa ndio mgogoro. Tarehe 7 nataka nijipime nione nitafanyaje. Na mwenye moyo mwingine akaniunga mkono. Kiona uniunge mkono maana wewe umezaa ndugu yangu. Tuungane mkono. Na wewe mwenyewe ushazaa. Unanitia moyo kwamba bwana nenda ukafanye sherehe ili nisije nikaaibika. Wamekuja wa kuilima wa pengine. Sasa utafanyaje? Inabidi ufanye sherehe watu wafurahie. Karibuni pia. Hiyo ni kadi ya pamoja. Amazing Discovery imewapa kadi. Na nikifika nitawaambia nimeshatoa kadi kwa kanisa lote. Sijui kama wakija wote tutafanyaje. Uzuri Mungu amenijalia nina kazizi fulani. Nimekwambia mimi mtoto wa mfugaji na mimi mwenyewe nafuga. Kwa hiyo nina kazizi fulani huko nje. Kununua eneo fulani la heka kama 100 nimeshaweka bata. Kuna mbuzi wa kutosha. Nikiona kadri mnavyoongezeka ndio nakamata wengine zaidi. Nitaacha tu wenye mimba lakini nitakamata wale wengine wote madume. Lete chinja hapa. Wamekuja rafiki zangu wa Kenya niliowapa kadi. Swala la mchele mnapendeza kusema mchele wa Tanzania mtamu. Mimi sinunui mchele. Ukifika nyumbani kwangu ndipo unapozalishwa nini? Mchele. Kwa hiyo mchele mimi shida labda ni kuchota na kuweka kwenye maji kupika. Jamani haleluya. Mafuta ya alizeti ya kupikia sinunui. Na bei yake ishaanza kusahau. Nalima alizeti, napeleka zinakamuliwa, naweka ndani madumu 5, 1, 2, 3, jerikani 5 za mafuta. Namwambia mama kaanga, ukishindwa oga, shindwa jipake. Kisha kabisa mimi naenda kuhubiri niwe huru. Jamani haleluya. Kwa nini nihubiri huko na wazawaza nyumbani kama mafuta mchele? Mtasahau mafungu, unaweza kusahau mafungu. Unahubiri huko unawaza mchele nyumbani. Kwa hiyo weka mchele hapa, weka mafuta hapa, weka mahindi haya hapa. Sitayari sasa. Mambo ya mboga sio unaenda tu. Naenda tu na hemea mboga unaleta, hemea mboga unaleta. Jamani haleluya. Na yule mama naye ni mjasiriamali akaamua kwamba mzee mboga na mimi taziditi. Anafuga kuku kuanzia kuku 400 500 hazikosi pale nyumbani. Sasa hivi ana kuku kama 300. Anambia kumbe na wewe kwenye mboga uko sawa na mimi nitakuletea mchele, mahindi, yote na mafuta ya kukaangia. Malize. Jamani haleluya. Fanya maisha ya rahisi duniani, ifie nafsi, jitoe mhanga, umtumikie Mungu. By the way, maisha yenyewe yako wapi haya? Nataka nile raha, ule raha wapi hapa? Hii dunia hii unakula raha ama inakula wewe raha? Nataka uonekane vipi? Onekana ulivyo Mungu alivyokuumba, onekana hivyo hivyo. Hadi mwingine anashughulikia hata pua tu. Yaani kina mama wana shida, anajiangalia kwa kioo pua. Eti ameona kuna wengine pua zao za Kinyarwanda zimekaa kama msumari. Sasa anakaa. Na pua nayo hakuna kitu kibishi duniani kama pua. Ukiishika hivi ukiachia maana wewe ni Mkisii tu, wewe ni Muluya, pua lazima ilale hivi. Wewe ukangangania wewe Mnyarwanda tukapua kawe hivi. Unawezaje? Tafuta mabanio yale wanayofua nguo na bania, leta hiyo usiku ukitaka kulala unaibana, labda kuamka asubuhi itakuwa imejibana. Yaani unakuta mtu anahangaika, wewe unahangaika, Mungu amekupa pua iliyo lala. Tulia nayo. Tena unailaza zaidi na. Sasa naipamba tu, naipiga lotion inalainika, unapumua vizuri. Pigwa lotion imelainika. Labda usiache tu ikapauka ikawa ngumu. Na watu wanapoa ngumu kama mti. Sitavunjika. Weka lotion. Jamani haleluya. Piga na mapauda. Hebu mwambie mwenzako mapauda. Sasa kwani anabadilisha rangi yake. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwambia yule mama, nenda sasa ukachukue vyombo. Baada ya hapo akamwambia kisha
uingie ndani, fungu la 4, uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, mkavimiminie mafuta vile vyombo vyote ulivyovileta. Sikiliza theolojia hii, application ya hili fungu. Elisha amesimama na huyu mama, anamwambia hivi: baada ya kuwa umeenda kwa majirani, umezungumza nao, wamekupatia vyombo, umevileta, umeweka ndani, wewe sio wa kukaa nje, wewe ni wa kukaa ndani. Application ya theology ya jana tuliapply hivi. Mungu alipomwambia yule mwanamke, nenda kwa majirani zako ukatake, na lile neno nenda ni sawasawa na leo Mathayo 28:18-19-20. Nenda! Jamani, haleluya! Ni agizo la kiutume. Kwa hiyo huyu mama alitumwa kwenda kwa majirani kumdhihirisha Mungu mwenye uwezo. Mimi na wewe pia tumetumwa twende kwa majirani na watu wengine kumdhihirisha Mungu wetu mwenye uwezo. Ikiwa utafanya hilo, jifungie ndani. Ukirudi, jifungie wapi? Ndani. Mwimbaji, usiimbe na kukaa nje. Wewe sio wa nje, wewe ni wa wapi? Ndani ya kanisa. Jifungie. Elisha anamwambia yule mwanamke, ukirudi jifungie. Naomba tujifungie kwenye Uadventista. Funga mlango, ingia ndani, ingia ndani. Mimi ni Mwadventista Msabato, unafunga nini? Mlango. Kwanza ngojeni niwaambie, ukiamua kuwa mchungaji, pastor, toka ulipoamua kuwa mchungaji ukajitoa kwa wito huu, rafiki, mlango ulishafungwa. Hakuna kutoka. Siku ile umewekewa mikono, unaambiwa hakuna kufanya nini? Kutoka. Utafia wapi? Humu. Jamani, haleluya! Mlango ulishafungwa, tulishajifungia humu ndani. Niliamua kuwa mchungaji, maisha yangu namna gani? Yote niliyatoa yakanunuliwa na Bwana. Umeamua kuwa mwimbaji, amua kweli kweli, acha kusumbua walimu. Uliamua kuwa mwimbaji, ingia, funga na nini? Mlango. Mtu akuuliza vipi? Mwimbaji. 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 Umevaaje hivi? Mwimbaji. Mwimbaji. Una. Kuna watu wa ajabu sana duniani. Ni Mwadventista, yani anakaa hivi. Mwadventista dunia. Ni Msabato dunia. Msabato dunia. Mwimbaji sio. Mwimbaji sio. Katawasumbua hako. Tangaza semina ya kwaya, kapo kama hakapo. Kanakuja kama hakaji. Ni kenzenu kama sio kenzenu. Ni kaimbaji kama sio kaimbaji. Nusu tu. Hafu tu. Hivyo hivyo, na kuna wanawake wa hivyo, wanaume poleni sana. Yaani mwanamke unakuta ameolewa kama hajaolewa. Ana mume kama hana. Ana nyumba kama hana. Na watoto kama hana. Kama hana. Ni mshiriki kama kahaba. Ni kahaba kama mshiriki. Anakuja kama haji. Chagua moja. Yesu akasema sitaki uwe vuguvugu. Ukiwa moto na uwe moto. Ukiwa baridi na uwe baridi. Which means ukiwa mshiriki, uwe mshiriki kweli kweli, miguu yote usa. Kwenye dini hakunaga mguu pande, kwamba ni Msabato lakini sio. Ni Msabato lakini sio. Bato lakini sio. Nimeolewa lakini kama sio. Kwa nini? Akisafiri naweza kuleta mwingine.
za namna hiyo, bado niko mtandaoni nasaka on search. Unasaka nini wewe? Umeolewa wewe? Unasakaga nini? Mbona umepasua sana huko nyuma? Ukipiga hatua licha ili paja lionekane wenzako wanaofanyaga hivyo wako kwenye matangazo kwamba jamani oneni mteja na ukaona ni wajanja, anaangalia kwamba nani ameangalia, nani nimemnasa. Mmenaswa au hamjanaswa tu? Na huyo ni mke wa mtu. Jifungie. Umeolewa, jifungie. Jamani, haleluya. Wewe umeolewa, hata kama ulibahatisha bahati mbaya, sio jeu kwenye kuolewa na kuoa na kwenye unaweza ukajikuta namna gani vipi, yani ilikuwa kama kwa haraka ndio shafungwa kija kucheki hivi. Sema kama niliwahi hivi aise, jifungie. Zoea tu hivyo, yani unamzoea kwamba huyu kitaeleweka huyu tu. Jifungie. Elisha anamwambia yule mama, kajifungie ndani. Jifungie, hamna kutoka. Wewe ni wa humo. Jamani, haleluya. Mungu anataka tujifungie humo. Tuliamua kuwa Waadventista wa Sabato. Jamani, tujifungieni humo. Maisha yako yawe ya humo. Mipango yako ya kila kitu chako ni karama zako zitumike wapi? Vipaji vyako, kung'aa kwako ung'alie wapi? Wapi? Humo. Sisi sio wa mitaani. Tofautisha mwanamke wa mitaani na mwanamke wa nyumbani. Tena nasema watoto, hapa napo anazungumzia lugha ngumu sana Mama White kwenye volume hiyo ya 4 ya Testimony ukurasa wa 68, anasema watoto wa ulimwengu huu wana busara katika kizazi chao kuliko watoto wa nuru. Hiyo sentensi huwa inanikera sana mimi. Yaani mpaka inafika mahala roho ya nabii nasema wale watu wa ulimwengu wana akili kwenye mambo yao kuliko watu walioko kwenye nuru kwenye mambo yao. Yaani mshiriki wa kanisa kwenye mambo yake ya Kiadventista anazidiwa akili na wale wapagani kwenye mambo yao wanafanya kwa ukamilifu na kwa uaminifu. Kisha yeye humu hafanyi kwa uaminifu. Basi fungu la 5 linasema akamwacha. Akafanya nini? Basi akamwacha, akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, naye akamimina. Nataka nikwambie, baada ya makambi utatuacha na mimi nitakuacha. Yaani kuna saa ya Elisha kuwa na huyu mwanamke na kuna saa ya mwanamke huyu simamia imani yako. Ni kama Elisha anamwambia sasa, simamia imani yako, mimi mchungaji wako Elisha sitakuwepo. Kajifungie mle wewe na masufuria na chupa ya mafuta, imani yako itende kazi. Kuna saa hatutakuwepo, mchungaji hatakuwepo, Mungu ataangalia imani yako. Kuna saa mzee wa kanisa hayupo, utakayetakiwa kupambana ni wewe na imani yako. Elisha anamwambia, Biblia inasema akamwacha na yule mama akaenda kajifungia ili imani yake itende kazi. Kuna wakati unakuwa na imani, unakuwa na joto kwa sababu kuna mchungaji pale mbele. Una imani, una nguvu kwa sababu kuna kachenda hapo. Una imani, una nguvu kwa sababu shemasi yupo. Nataka nikwambie, kuna saa Mungu anasema shemasi hayupo, mzee wa kanisa hayupo, mchungaji hayupo, wewe na imani yako. Wewe na imani yako. Sasa ngoja kidogo tutafakari watu wa Mungu juu ya huyu mwanamke sasa na imani. Mwanamke na nini sasa? Masufuria haya hapa, chupa hii hapa. Imani sasa inatakiwa. Elisha yupo, milango imefungwa.
Ndipo sasa rudi kwenye lile fungu tulioanza nalo kwamba alisema humu ndani sina kitu chochote ila chupa ya nini? Kwa hiyo chupa ile ya mafuta ilikuwa ndio risasi yake ya mwisho, yani ndio kitu cha thamani kwake cha mwisho, yani ndio mali peke yake aliyonayo. Sasa Elisha amekwambia kitu ambacho hujawahi kuona. Anakuambia sasa kila sufuria dondosha tone moja moja ti ti ti, lakini hujui kwamba yatajaa ama. Ndipo kama uko karibu unaweza kumshauri kumwambia sasa fanya hivi. Mambo ya Elisha na Mungu hatujui ni yatachukua wiki au mwezi au mwaka ndipo yajae. Fanya hivi, mimina kidogo wanapiga vijanja tan alafu na tulia kwanza, unasikilizia kwamba kuna kitu au kuna matokeo au, maana angalau ubaki na nusu chupa, utauza mle hata siku ngapi? Siku mbili, kuliko kuyamwaga yote. Jamani, kila kitu Mungu alikuwa anataka imani. Haleluya! Huyu mwanamke akaamini, akaanza tu kumimina na nataka nikwambie, tone moja au matone mawili kwenye sufuria, ukija ukaona muujiza umeahirishwa, ukaamua kusanya mafuta yako, unayapata. Kwamba bora nikusanye mafuta yangu, na huku ulikuwa unadondosha tone mbili ti. Baadaye ukasubiri ule muujiza, hamna. Muujiza hamna. Yule muujiza hamna. Mwisho watoto wanakuambia, mama, sasa mafuta yetu yarudishe. Yanarudi. Utafaulu kuyarudisha? Hiyo si ndio hasara ya moja kwa? Ndio maana nakwambia inataka imani. Jamani, haleluya! Mambo ya Mungu yanataka imani. Tena imani ile ya kujitoa kiasi kwamba unaona kabisa ya kwamba hapa naweza nisifaulu, lakini kwa kuwa Mungu amesema, acha niyamwage, yakienda na yaende. Jamani, haleluya! Kwenye kutoa kuna watu wanatoa. Hivi unamuona huyo mama anavyotoa? Yaani anatoa kile kitu chake cha mwisho, halafu anakimwaga chote kinaisha bila matumaini ya kupata kesho. Kwenye kutoa kuna watu mimi na waheshimu. Mungu anataka tufikie kiwango cha juu cha utoaji. Unatoa kwa imani. Haleluya! Yote kisa hiki, kisa kilichoumiza maisha yangu. Nilishawahi kuumizwa na vitu vingi sana, lakini kuna kisa kilichowahi kuniumiza. Washiriki wenzangu, siku moja nikajikuta ninasema tu kwamba sijatoa, na kumbe hata kusali kwangu mimi ni kazi nini? Bure. Yawezekana sijasali. Nikiwa mchungaji hivi, tena mkurugenzi, director, niko conference. Lakini nilinyanyaswa siku moja mpaka nikasema labda tu mimi sijawahi kusali. Kule kwetu mkoa huo wa Kigoma, katika nchi yote ya Tanzania, mkoa wa Kigoma ndio una refugee camp, makambi ya wakimbizi. Maana ndio mkoa unaopakana na nchi zenye migogoro. Sisi tulishazoea kuona wakimbizi wa kila namna. Ukija Arusha hawapo, maana Kenya hawajawahi kukimbizana mpaka tupate wakimbizi. Lakini ukienda pale tu mkoa wa Kigoma, kwa kuwa ng'ambo pale kuna Rwanda, kuna makambi ya wakimbizi. Hapa ng'ambo kuna Burundi, ndio kabisa wao hawamalizi migogoro. Ukizaliwa huu unazaliwa mwingine. Kwa hiyo kuna kambi. Kongo, wewe mwenyewe unajua kila siku mlio wa risasi ni kitu cha kawaida. Sasa kulikuwa na makambi matatu makubwa. Kambi moja ilikuwa na wakimbizi kama 30,000 na kitu. Dogo, hiyo tunasema dogo. Ilishafungwa sasa hivi, wakaletwa wakachanganywa kwenye kambi nyingine. Makambi yaliyobaki sasa hivi yako mawili, na ndio makambi makubwa. Yaani ile kambi, mfano ukienda tu kambi la Nduta, kambi linaloitwa Nduta, yaani ni sawa sawa na Kitale hiyo. Unaona tunakotoka ninapolala kule, uichane Kitale hiyo na barabara mpaka uifikishe pale mwisho wa Kitale. Humo ndani uko kwenye refugee camp, uko kwenye kambi la wakimbizi. Walifika mpaka wakimbizi kama 400,000. Ule la Nyarugusu walikuwa kama wakimbizi 100,000. 400,000 si ni population ya kaunti nzima, karibia na kaunti nyingine. Wako wametunzwa kwenye eneo moja.
Wale watu wanatoa zaka, hawana kazi, lakini wanaleta ripoti zao za zaka zinakuja mpaka conference. Na tulishaweka mchungaji anachunga makanisa ya nje, kisha anachunga na yale ya ndani, maana haruhusiwi kuishi mle ndani. Kwa hiyo anakuwa anachunga kwa kutokea nje, maana mle ndani ya kambi la wakimbizi refugee camp huwa inalindwa na sheria za kimataifa. Mle ni international rules, UNHCR, WFP, nini, WHO, yani wale wote wanao mashirika yale makubwa ya Umoja wa Mataifa yako mle. Shirika mama ndio hilo la UNHCR, hilo ndilo shirika mama. Utakuta kuna TCRS wanashughulikia miundombinu ya kunywesha maji wale watu, utakuta kuna WFP wanashughulikia ulishaji, kulisha, kusupply vyakula kwenye hilo kambi. Hata ADRA walikuwa na tenda mle. Mwaka huo tunaenda, ADRA walikuwa na tenda ya kulisha. Wamepewa ADRA, hili shirika letu la Waadventista wa Sabato, walikuwa na tenda ya kupeleka vyakula, kusupply mle ndani. Yale majamaa sasa baadaye akaanza kulalamika, mle ndani tuna makanisa 7. Washiriki mle ni wengi, wa kutoka Burundi, wa kutoka Kongo, kwenye hilo kambi kubwa la Nyarugusu wako wengi. Walikuwa washiriki karibia, kabla hawajasambazwa kupunguzwa, walikuwa takriban kama 7,000 washiriki walikuwa mle. Maana wakimbizi wote kama 400,000, 7 ni wa Sabato. Yale majamaa yakaanza kucomplain kwamba bwana, kwa kuwa sisi wanatuona ni wakimbizi, hatujai kuona hata kiongozi wa conference, hata mwenyekiti, hata katibu kuja kutusalimu, na sisi ni watu wa Mungu humu. Lakini zaka tunatoka zinaenda, hata mkurugenzi hatujawahi kuona. Wanatuma tu wachungaji wa kawaida, Habari hizo bwana zikatufikia ofisini, tukasikitika sana. Hivi kweli hawa watu si watu wa Mungu? Hebu ngoja tupange. Tukamuuliza mwenyekiti, tupange makambi uende, maana mimi ndio camp coordinator naye panga makambi. Kama mwenyekiti uende, akasema hizo tarehe mimi nitakuwa sipo. Nitakuwa kwenye mikutano huko ya wakubwa ya union. Na katibu anasema sasa mimi ndio nitakuwa kabisa, sina hata huo muda. Nikamwambia sasa sikilizeni, ili lawama ziishe, mimi najipanga kama mkurugenzi ni wawakilishi. Nachukua na mhazini akasema sasa kama mkurugenzi naenda, tutaenda wote. Twende wote. Tarehe ikafika, tukachukua gari la mhazini, tukaenda. Tukapokelewa vizuri, ila tunakaa guest house, mnaloji wenyewe kule nje. Alafu mnakuwa mnaingia asubuhi saa 1, kabla saa 12 bendera zinashuka, unatakiwa utoke. Bendera zikishuka mgogoro. Kwa hiyo unatoka, unaingia kwa gate pass kabisa kwamba ni bwana, ni mchungaji naenda kuhudumia kiroho. Kiroho Maaskari wako hapo, watu wanalindwa ni Umoja wa Mataifa huko ndani. Unaona makruza, magari, wazungu wamo, wanaogawa vyakula, madawa, nini. Maana ni kijiji kikubwa, watu ni wengi, bize watu mle ndani. Kesho yake tukaingia Jumapili, tukafungua kambi, tukatoka. Kesho yake Jumatatu kambi tukalianza asubuhi, watu kama 1000 ngapi wamekaa. Nakwambia ni wengi, wanawake na watoto vidogo wamekaa. Na mimi ndio nilikuwa kama chief guest. Kwanza kuhubiri. Tulipomaliza kuhubiri, tukapelekwa kwenye chakula. Weka hivi chakula, funua hotpot, kuku, funua hotpot, mchele, funua hotpot, chapati, sio nini. Vitu vizuri. Hii si wakimbizi. Vitu mnavitoa wapi mpaka mlete na kuku, mlete na wali? Nyinyi watu wenyewe ndugu yangu humu, unajua wanaishi kwa kujipanga foleni. Asubuhi wanaenda wanajipanga foleni, kama leo ni siku ya unga, wanaenda wanajipanga foleni na wanatukadi walishatengenezewa tu ID. Ile kadi inaonyesha na watu wangapi na anapaswa kupewa kilo ngapi. Anapanga foleni, anapewa zile kilo zake za unga, anatoka hapo, anaenda kupanga tena foleni, anapewa njegere kama ni siku ya njegere, kama ni siku ya maharage, anapewa maharage. Anamalizwa hapo, anarudi kambini kwake. Ndio maisha yao hayo. Wanaishi kwa vyakula vya kugawia. Ukiugua, mahospitali yako humo. Madaktari bingwa, operations zinafanyika humo. Mashule primary secondary school ziko humo. Sasa wanaleta wali mezani, kwa jamani. Mnatoa wapi wali tena huko na nini? Hebu tuambieni, mnapataje mchele na kuku?
Nikaona wale elders wanaangaliana. Mmoja akamuuliza mwenzake tuwaambie. Mwingine akasema hapana. Basi swali letu alikujibiwa, tukala. Kesho yake, sijui na mimi wani mkorofi. Kesho yake tena tumetoka kwenye mkutano. Tunakuja tena kwenye chakula hapa. Nikaanzisha tena swali ile. Maana nikakuta sasa jamaa mabadiliko. Maji, chupa za maji, nini? Yaani kila kitu kipo, matunda ndugu yangu weko hapo, zaka na watu wenyewe wanajipanga kupewa unga pale. Sasa haya matunda unayapataje? Nikarudia tena. Jamani, hebu tuambieni bwana. Unajua mnaweza mkawa na mbinu fulani ikatusaidia tukawaambia na wengine. Tuambieni jamani, unapataje vitu vya namna hii? Ndipo yule elder mmoja aliyekuwa anatusimamia akamuuliza mwenzake, anamwambia vipi? Kaambia waambie. Sema sikakuwa mnang'ana, waambie. I say. Tulipoambiwa tukavunjika moyo. Sema sikilizeni watu wa Mungu. Sisi humu ni wakimbizi, refugees, hatuna kazi, hatuna kitu chochote, lakini tunampenda Mungu. Mungu mambo makubwa aliyotutendea wengine tulioko humu ni siri yetu. Maana unakuta kuna mwanaume mke wake alikatwa mapanga akiwa anaona. Kuna mwingine mtoto alikatwa baba yake akiwa anaona. Tunampenda Mungu aliyetuokoa. Hatuwezi kuacha kutoa. Sasa mnatoa wapi? Sema sikiliza, huwa tunafanya hivi. Wiki 3 ama mwezi mmoja kabla ya makambi tunatangaza kufunga. Kila wiki tunafunga mara 2. Unaenda unapanga, ukipewa unga upeleke nyumbani, unaleta kanisani. Halafu familia yote wanafunga, hakuna kula. Makambi yanakuja ili tulishe wageni, ili tupate hata pesa za kwenda kununua mchele kule, kwenda kununua na kuku za kulisha wageni. Tunafunga, tunaacha kula. Ule unga tunaleta kanisani. Tukifanya hivyo mara 2 kila wiki, tunakusanya unga, kisha tunauza ule unga. Tunaanza tena kukusanya maharage, tunauza. Ndipo tunapata pesa. Tunaenda sasa kule nje, tunanunua kuku, tunanunua sasa mchele, mafuta, tunaleta kwa ajili ya kula wageni wetu. Kwa hiyo wageni wetu, chakula hiki mnachokula ni sadaka ya watu wa Mungu. Walijinyima wakafunga, hawakula ili nyinyi mle. Kuna hata tena ya kuendelea kula sasa. Ndipo unajiuliza kwamba sasa, kwa hiyo nyinyi mkaacha kula ili sisi tule. Ndio hivyo, maana hatuna namna ya kupata sadaka nyingine. Hata hizo zaka mnazoona tunaleta kule, huwa tumetangaza kila wiki, watu wanafunga, wanauza unga, wanaleta zaka. Maana fungu inasema usije mbele za Bwana mikono mitupu. Sasa najabu kwamba jamani, si nyinyi mungeona tu kwamba Mungu anajua kwamba nyinyi mko kwenye shida? Kwani Mungu ni dikteta atawadai tu? Si mungeacha tu watu wa Mungu? Hatuwezi kuacha. Tena ukisema hivyo mtu anabadilika usoni. Hatuwezi kuacha, maana hujui huyu Mungu wetu sisi tunavyomtumikia, mambo makubwa aliyotutendea. Hatuwezi kuacha. Bora nyinyi muache, maana mnaishi kwa amani na furaha, lakini sisi hatutaacha. Sasa nikamwona sasa mchungaji mwenzangu na mhazini, hata spidi ya kuchota ule wali napungua. Sasa wanachota wali ambao watu wa Mungu walifunga, ni kama unakula roho za watu. Yaani watu wa Mungu wao waliacha kula, halafu ili wewe uje ule. Kwambia jamani, si mungeacha tu, sisi mungetuambia. Sisi kule mavyakula ni mengi, tungekuja tu hata na vyakula vingine, maana sisi tuko uhuru ulaiani. Nyinyi humu mmebanwa. Asema hapana, tutabarikiwaje sisi ikiwa hatutatoa? Tutabarikiwaje? Hata hivyo tulishazoea. Nyinyi watu wa Mungu kuleni. Sasa ndio kuna angalia kwamba si nichukue hiyo nyama. Nikichukua hii nyama sasa, kumbe mtu mwingine. Tukauza na watoto, sasa mnafanyaje kwa kuwa unga wote mnaleta kanisani? Sema tunaweka unga kidogo, tunawakorogea uji. Kadri wanavyolia na njaa, wanatusaidia kumlilia Mungu.
Ndio nakwambia kwamba hatujasali watu wa Mungu. Yaani kama unasali, kuna watu wanaosali kwa shida. Ikiwa unadhani unatoka eti, hujaanza kutoa. Mimi siku ile nikafilisika nikasema kama ndio hivi, mimi hata dini yangu haijawa na nguvu kama ya hawa jamaa. Yaani unaipima dini yako, unapima na dini ya hawa. Unasema mimi sijafikia kiwango hicho. Yaani nifunge niache kula ili nikatoe. Amina. Huo ndio ukweli. Tuambizaneni ukweli, tusizanganyane. Tuko mbele za nani? Za Mungu. Nani anaweza akakosa? Yaani eti unagawiwa chakula na mtu, alafu ili ule, alafu unaacha kula wewe, unaenda unauza ili upeleke sadaka. Mimi nikasema hiyo dini sijafikia kwa kweli. Kama ndio hivyo, mimi bado najifunza kusali, kumbe nyinyi ndio mnasali. Tukanyamaza, ikaishia hapo. Ila kuanzia siku hiyo ulaji wetu ukawa wa shida sana. Kila ukiambia kula, sababu tunakula hivyo, anachota tu kidogo, anasema mama kula yenyewe ndugu yangu. Nakula, kumbe watu walishateseka namna hii kwa ajili yetu sisi. Sisi ni nani sasa? Anachota tu kidogo, anasema tumeshatosha. Shatosha. Wiki ikaisha. Ila moyoni mwangu nikawa nikasikia hatia. Hivi kumbe kuna watu wanasali kwenye mazingira magumu sana. Wanamwabudu Mungu. Sisi leo tunafurahia tu, tumetoka majumbani kwetu humo, tunalala pazuri, tunakula vizuri, vizuri kila kitu vizuri, tunavaa vizuri. Ndio maana tunakuja mbele za Mungu kama tunavyotaka. Lakini kuna watu anafikiria sabato imekaribia, sijapata zaka, sijapata sadaka. Anavunga, unga, anaenda kuuza unga. Kigumu zaidi sasa ni hiki hapa. Siku ya sabato kama hivi, si ndio leo tunamaliza kambi. Wale watu ni watu wa furaha, wana makwaya, makali, yanaimba, wakaimba, ni siku ya furaha. Nikahutubia, nilipomaliza hotuba, nilihubiri mpaka hata mimi mwenyewe, mpaka leo. Nilikutana mwingine juzi akaniambia, utarudi lini kambi la wakimbizi? Hotuba ile ulioihubiri siku hiyo ni historia. Kasema hata mimi nilihubiri, sikuwa mimi, ni kama nilipotea. Sijui aliyekuwa anahubiri siku hiyo, labda ni Mungu mwenyewe. Jamani, haleluya. Unahubiri watu kwenye aina hiyo. Sasa sikiliza, tulipomaliza hotuba tukaenda tukala. Jamani, sasa sisi mchana huu tunaondoka, mbaki na amani ya Bwana. Akasema hapana, tuna programu ya kuagana. Sasa programu ya kuagana nyinyi si mmeshaimba jamani? Lazima wageni wetu tuage. Ndio desturi yetu. Lazima tuage wageni vizuri, tuwape na zawadi. Zawadi nyinyi, zawadi sasa. Jamani, achaneni na mambo hayo. Hayo yanafanywa na wale walioko kule, wako huru, wana maisha mazuri. Sema hapana, lazima tuagane. Nikauliza wenzangu, jamani, sasa na ukiwakataza wanataka kuanza kulia. Si tukaenda sasa tukakalishwa kama hapo, wageni wetu, nyimbo tukaimbiwa, nyimbo. Sasa bado kaambia njoni msimame sasa hapa mbele. Njoni msimame. Na gari tulikuwa tumepaki kwa juu kama hapo. Njoni. Tukaenda sasa tukasimama kama jamaa wanataka kufanya nini? Wana kitu gani cha kutuaga humu hawa wakimbizi, watu wa Mungu hawa? Ndipo mzee wa kanisa akasema, vijana, leteni sasa ile nani? Leteni zile zawadi zetu, leteni zile zawadi zetu. Vijana wakaenda, pastor, kila kijana akaja na kilo 50 za unga. Kilo 50 za unga. Kila mtu akawekewa mbele kilo 50 za unga, kilo 50 za unga, kilo 50 za unga, kilo 50 za unga. Nakumbuka mhazini wangu akauliza swali, na hizi? Kasema ndio zawadi yetu tulionayo. Watu wa Mungu, pokeeni zawadi yetu, mtuombee. Mhazini akasema hapana bwana, na nyinyi sasa mmezidi. Sisi huko maunga ndio yapo, sisi huko yani kile chakula kipo. Mnatupa tena unga, nyinyi mko kwenye shida, si mgawane. Mgawane unga. Nasema hapana, tukigawana unga sisi tunabarikiwaje? Tukigawana unga tunabarikiwaje? Chukueni, hii ni sadaka ya watakatifu wa Mungu. Chukueni. Sema nyinyi mko kwenye shida. Kaona mzee wa kanisa mmoja anguza mtoto, anasema niliwaambia
hawa watu hawatakubali sadaka yetu. Unajua, kumbe tukiwa hapo kwenye kambi, matumizi yalikuwa yamepelea. Siku ya Alhamisi mimi nilimaliza kuhubiri, nikamwambia jamani tutawanyike. Watu hawatawanyiki. Kumbe siku ya Alhamisi waliitishana Jumatano jioni tulipoondoka, akasema kesho ni kufunga, mlete unga. Tumepeleza, hatutakuwa na zawadi za wageni, leteni unga. Walipoleta unga, Ijumaa walitegemea watauza, wakatafuta wateja wakakosekana. Akasema sasa tumekosa wateja wa kununua unga na kesho ni Sabato, tunafanyaje? Wakasema tutawafungia watu wa Mungu, tuwapatie huo unga waende nao, tunataka tubarikiwe. Hawawezi kutoka mikono mitupu, lazima tubarikiwe. Watu wanasema amina. Alhamisi kambi lote lilikuwa limefunga, sisi hatuna habari. Kumbe wamefunga tena ule unga waliopewa, ndio wakatawanya wakatushonea sisi. Ndipo sasa unasema chukueni, ndio sadaka ya watu wa Mungu, tulikosa wanunuzi, chukueni sadaka yetu na sisi tubarikiwe. Muazini nikasikia amekataa, sema hakuna hiyo, hatuchukui. Haya unachukua kama mahali hatuchukui. Sasa aliposema hatuchukui, wazee wote wa kanisa waliokuwepo pale wote wakalia masikio. Mmoja akalia kwa sauti anasema, hii Mungu wa Israeli, wewe hutaikataa sadaka na watakatifu wako. Ikiwa hawa hawataibeba, wewe Mungu utubariki tu, ukaichukua sadaka hii wewe mwenyewe, Mungu wa Israeli. Mwingine akasema, kwa kuwa mmetuona sisi ni wakimbizi, hatuna hela, hatuna mavitambaa ya kuwapa, hatuna hata suti, ndio maana mmekataa sadaka yetu, kwa kuwa sisi ni wakimbizi. Kamuona muhazini naye akalia maskini. Kiongozi wangu wa conference akashindwa kujizuia, naye akalia. Kaondoka tu akaenda kwenye gari huko. Yani sasa amechanganyikiwa, maana kukataa, wanakuambia umekataa kwa sababu sisi ni wakimbizi, unaikataa sadaka yetu, lakini yuko Mungu wa Israeli ambaye hata ikataa sadaka hii. Nikaona kabisa kwamba kama tutaiacha tunaondoka na laana. Kila mtu analia sasa, hata washiriki nao wakaanza kulia kwamba sadaka yetu tulifunga bure. Tulifunga bure siku ya Alhamisi, imekataliwa. Watu wanalia, hii Mungu, ningekuwa na hela mimi ningetoa. Mwingine analia, hii Mungu, ungenipa hela ningetoa. Lakini nilitoa tu unga huo, nao umekataliwa. Kambi likaanza kulia, wazee wa kanisa wanalia, muhazini akaondoka kwenda kwenye gari naye analia. Kajikaza, nikajipa moyo kwamba Mungu nisaidie, mimi ni mchungaji. Asema basi sikiliza, vijana funga mizigo, funga buti ya gari, anzeni kuweka kwenye gari. Kina mimi mwenyewe niko hoi, wekeni kwenye gari, wekeni kwenye gari. Watu wanabeba ile mizigo, akaweka kwenye gari, weka kwenye gari. Nikageuka nikamwambia, jamani mbarikiwe na Bwana. Mimi mwenyewe nalia, jamani Bwana wabariki, mkae na amani ya Bwana, acha tutoke tutende zetu. Yani kila mtu ameumizwa. Muazini ndiye alikuwa na funguo za gari, ndiye alikuwa anaendesha. Amefika eti ameshindwa kuona mlango wa dereva, ameingia akaukosa mlango wa dereva, akaingia kwa mlango wa nyuma, amekaa yuko hoi, anapangusa machozi. Mchungaji mwingine naye yuko hoi, anakuja tu naye mhudumu mwenzangu. Sema sasa hapa nani ataendesha gari? Maana gari yote tunalia humu ndani, washiriki kule nje nao wanalia, na mchungaji mmoja analia. Ambia mwazi, nilipa hizo funguo. Akanitupia tu funguo hizo hapo, kama unaweza kuendesha endesha mwenyewe. Akanitupia funguo, nikachukua funguo, nikaenda kule mbele, nikasema hapa nikujipa moyo, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie sasa nipate angalau ka ujasiri. Nikawasha gari. Gari likawaka. Tuliendesha gari hatuongei.
Hakuna anayemuongelesha mwenzake kumuuliza kwamba oya vipi nini. Yaani hakuna wa kumsemesha mwenzake. Kila mtu anasikilizia machungu yake. Ila mizigo ndugu yangu tumepakiliwa huku. Mifuko 5 ya kilo 50 za unga. Tulikuwa na gari fulani Suzuki kama hiyo ya pasta. Nyuma kote Suzuki imejaa mifuko ya unga. Tukaendesha gari tukatoka nje. Tukaenda pale guest, nikamwambia mwazini, hivi tunapumzika au sema achana na kupumzika, wewe nenda tukachukue na begi langu. Mimi hata kusishuki, kachukua na begi langu humo, twende nyumbani. Hao watu wameniumiza sana. Wamenijeruhi kabisa. Hivi kumbe wengine tunasali ama kumbe tukiwa hapa kwenye kambi watu wamefunga tena ili watafute sadaka ya kutupa zawadi. Si wangetuacha. Na ukiwaambia usitoe wanalia. Nasema nawezaje kuacha kutoa kwa ajili ya yule Mungu wangu? Yule Mungu ambaye alinivusha mto Malagarasi. Mto wenye mamba wengi, kumbe wanaishi mamba pale. Ukifika serikali ilishaweka ubao hapa, mchoro wa mamba kwamba usioge wala kunawa. Mchoro wa mamba huko hapo anambia hapa chini kwenye mto usioge wala kunawa, utapigwa na krokodaya sasa hivi. Alafu ndio huo mto wanao cross ukitoka Burundi ndio unaovuka ili ufike Tanzania. Ukiwakumbusha hilo wanatoa machozi, wanasema siwezi kuacha kumtolea Mungu aliyefunga vinywa vya mamba nikapita na watoto wangu. Siwezi kuacha kumtolea huyo Mungu. Bora nifunge, niache kula, nitoe sadaka. Hatujasali. Yaani kama unadhani unatoa, hatujatoa sadaka. Mimi niwaona wale watu nikanyosha mikono nikasema jamani, kama ni kutoa, hawa ndio wanaotoa. Ila sisi huku tunafanya tu michezo huku Kenya na Tanzania humu tunafanya tu michezo Kitale humu. Maana kwanza naweza nitoe ama nisitoe, naweza kutoa ama nisitoe. Kuna shida gani? Niko kwangu, nakula kwangu, naishi kwangu, na mume na umeme, stima na free. Kitanda kikubwa. Kwani nisipotoa sintalala usingizi? Ninalala. Wapendwa wangu, dini ya matoleo ya kumtolea Mungu ndio dini ambayo Mungu ametuwekea kipimo. Hicho ndicho kipimo cha ukarimu wetu, cha upendo wetu, cha ubinadamu wetu. Mpaka leo huwa nikikumbuka kisa hicho, moyo wangu unaumia, na baki tukumwambia Mungu, najitahidi Baba, lakini sijafikia kile kiwango. Sijawahi kufunga ili nichukue kile chakula nipeleke sadaka, sijawahi. Na hata ukinishauri nitakwambia ushauri wako sio mzuri. Niache kula alafu nipeleke sadaka? Si Mungu anaona? Kwanza nitaanza siasa tu hizi za Kenya na Tanzania. Unajua washiriki wa Kenya na Tanzania tulishakuwa Waswahili. Hamna tofauti yani. Ukimuuliza kwamba sikiliza na kwambia kwanza, yani anataka kudhibiti kwa akupige siasa ukae sawa. Yaani mpaka mtu anaweza akatorosha mwanamke, akachukua msichana kaanza kukaa naye, mkienda kumtembelea bado anataka wapige siasa na mwanamke mnamuona. Wazee wa kanisa waliokwenda kumtembelea kijana ametorosha na msichana pale nyumbani, anaambia sikiliza, Churchill na kwanza nashukuru viongozi wako kunifikia namna gani, vipi yani mko vizuri. Sikiliza sasa, tumesikia wewe umetorosha tuna hili, umevunja amri ya saba. Sema sawa, pamoja na hayo mzee wa kanisa, sikiliza sasa, zali lenyewe lilivyokuwa yani. Mimi mwenyewe nilikuwa nimetulia hapa zangu yani. Jioni ya kajua na naenda yani. Niko ghetto. Kasikia zali la hapo mwanangu yani akanakatisha hivi, msichana mwenyewe kwa ameoga yuko vizuri anakatiza, alafu akakatisha akaja. Hapo nikamsalimia namna gani vipi, akapiga ndani. Sasa alafu jamaa kamgeukia mzee akamwambia
Na wewe kama mwanaume msichana mwenyewe piga ndani nani na jioni na naye tena. Kama ungekuwa ni wewe mzee wa kanisa ungefanyaje hapo? Inampiga siasa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa naye alikuwa mkorofi, anamwambia pumbavu wewe. Unataka kunishirikisha dhambi yako? Nilikuwa nakuuliza tu kwamba ingekuwa kama wewe ungefanyaje? Mtu mwenyewe kaingia na yumo ndani yani. Kwa hiyo kafanyaje? Nilichofanya mimi nikapiga buti tu mlango hivi yani. Piga buti mlango karudi. Ndio iko tena kama mliomkuta nishajibebea na jiko. Kwa hiyo tukufute ushirika. Ushirika unaweza kaona tu cha kufanya. Yake anataka mpige siasa. Tumejaa maneno ya siasa. Tunadhani Mungu anapigwa siasa. Mungu hapigwi siasa. Maneno yake yamenyooka. Pale aliposema usizini, kuna full stop pale. Full stop. No discussion. Au Biblia yako ina maelezo huko. Si imesema usizini. Full stop. Huku no nini? No discussion. Alikuja mwenyewe, hiyo ni discussion. Kama ile mzee anasema nini kosa matumizi, mume alikuwa amesafiri sina hela. Hili baba naye alikaja na hela. Kwa nikaona nijiokoe. Wewe umezini. Ndio lugha fupi. Huna hela ama una hela? Amejileta na umemleta. Yote umezini. Dini yetu imejaa maneno hata kwenye matoleo hivyo. Toa. Unaona hata hapa tunasema, jamani, sadaka yetu ya kambi bado iko chini. Hata sasa nilikuwa nakagua hapo kwa pasta asubuhi. Pasta, hebu nionyeshe tuone. Hatujafika hata nusu ya goli. Hata nusu ya goli. Lakini ukiangalia ni watu wa hela, sura za hela, picha za hela kabisa, watu wa hela, watu wa pesa, sura za pesa. Wasichana watoto wa wenye pesa, unaweza ukaangalia tu unamjua tu kwamba huyu msichana kwao kuna pesa, huyu mvulana kwao kuna pesa, huyu mwanamke pesa. Watu wamekaa kihela lakini hawatoi sasa. Kila mmoja na uzuri tu, maneno tu, unajua Mungu mwenyewe anaona, anajua. Kwanza sauti, unajua imekuja vibaya. Kambi nimeniwahi katika msimu huu, nikakuta mambo yangu hayajakaa vizuri. Yaani Mungu mwenyewe anaona, unajua yeye Mungu mwenyewe anajua nini? Mungu anataka ulete sadaka. Hatujafika hata nusu ya goli. Halafu kuna two district hapo, twa vijijini huko porini. Tumemaliza. Ametoa 1,000,000.4, 1,000,000.2, 1,000,000.1. Lakini sisi hapa tumeishia laki ngapi? Mpaka sasa tuna laki 6. Wakati tunatakiwa tutoe 1,000,000.5. 1,000,000.5 ukitoa milioni laki 6, imefika hata nusu sasa. Hata nusu hatujafika. Lakini wako hapa wanasali, watu wameng'aa, wamevaa babei, yaani wanamuona Mungu ni wa kawaida. Kwani si hata hii imetosha wewe Mungu? Unataka nyingi zaidi nini? Umekula hasara hapo. Tunamtania Mungu. Hatujasali. Utakuja kutoa kidogo. Yaani siku moja utatoa na machozi yakiwa yanatoka. Utakapowaona wanaotoa, utajua hukuabudu duniani. Mimi nakwambia nilipoona wale Warundi, nikasema Warundi mmenipiga fimbo. Najiona mpagani, sijaanza kusali inavyotakiwa. Sasa kutoka hapo na mimi nikakomaa. Jamani, haleluya. Nikakomaa sana. Mpaka sasa naendelea kukomaa jamani. Nakomaa. Ukinipa goli lazima nilimalize na niongezee juu. Jamani, haleluya. Na niongezee. Mchana wa leo napenda kuhitimisha hotuba hizi kwa kusema
yule mwanamke mwaminifu anayamwaga mafuta asijue kwamba yatakuja. Yaani anayamwaga alafu ajue hata kwamba yatafanya nini? Yatakuja. Hiyo ndio dini Mungu anayoitaka tutoe bila kutazamia kwamba kitakuja. Alafu Mungu atakileta. Na ukipata mapato yoyote, kanuni ni hii hapa. Ukipata pato lolote, kanuni ni hii hapa. Ndipo fungu la 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Nenda. Inarudiwa tena neno nenda ukayauze mafuta haya. Nenda. Huyu mama baada ya kumimina yale mafuta yakajaa vyombo vyote, hakuuza, hakuyatumia, hakuyagusa mpaka tena amerudi kwa Elisha. Jamani, haleluya. Mungu kwanza. Mungu namna gani? Kwanza. Ukipata mapato yote uliyopata, usianze kutumia mpaka umerudi kwenda kupata kanuni ya Mungu. Kumbuka huyu mwanamke yuko kwenye shida. Mafuta yamejaa, madramu yote yamejaa, mapipa nini, kila kitu kimejaa mafuta, lakini Biblia inasema akaondoka kwenda kwa Elisha kwanza. Mwambie Elisha, masufuria yamejaa, madramu, ndoo, jerrycans zote yamejaa mafuta. Nafanyaje? Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Kila unapopata mapato, anza na Mungu. Kabla hujayatumia mafuta yoyote unayoyapata, anza na Mungu. Anza na zaka yake, sadaka yake, sadaka ya kambi, sadaka ya ujenzi, sadaka zile unazozifahamu pale kanisani kwako zinazodaiwa, toa kwanza. Nafsi na roho. Ngoja nisome roho ya unabii hii tunapomaliza. Wanapenda kuyadhibitisha maandiko ya Biblia kwa kuangalia pia roho ya unabii inasema nini. Anasema hivi, nafsi na roho yangu inalemewa ninapouona uhitaji mkubwa wa hali ya kiroho kati yetu. Huyo ni Mama White anasikitika, anasema roho yangu inalemewa ninapoona uhitaji mkubwa wa hali ya kiroho kati yetu, mitindo na desturi za dunia, kiburi, kupenda maburudisho, kupenda maonyesho, kukosa kiasi katika mavazi na katika majumba na katika ardhi. Hivi vinapora hazina ya Mungu na kugeukia katika kuivisha nafsi kwa kutumia mali ambayo ingepaswa kuipeleka katika nuru ya kweli. Makusudi ya ubinafsi hufanywa kwa ya kwanza. Jukumu la kuandaa watu kufanya kazi kwa ajili ya wokovu wa roho halizingatiwi kama lenye matokeo makubwa likilinganishwa na shughuli za dunia. Testimony volume 5 kurasa wa 10 paragrafu ya 3. Ibilisi ni mjanja, anajua vizuri theolojia, anajua vizuri ya kwamba hawa wakipata mapato wanatakiwa wamweke Mungu awe wangapi? Wa kwanza. Sasa nitawawahi, nataka niwatime kabla wajapeleka chochote kwa Mungu, na wawahi na waletea maonyesho, mitindo ya dunia, kiburi na ubinafsi. Dondoo jingine la roho ya nabii la mwisho kabisa hili hapa. Anasema hivi, kwenye mapato yetu yote inapaswa matakwa ya Mungu yafanywe kuwa ya kwanza. Nisikilize kwa makini, ni roho ya unabii, sio shigera. Kwenye mapato yetu yote inapaswa matakwa ya Mungu yafanywe kuwa ya kwanza. Mfumo ufaidishao ni ule uliokuwa umewekwa juu ya wana wa Israeli, ambao ni kuleta matunda ya kwanza ya mavuno yote ya mashamba yao, wazaliwa wa kwanza wa wanyama wote walioletwa mbele za Mungu, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu wote walikuwa mali ya Mungu, wote walikuwa mali ya Bwana.
lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Mama White anayejua maisha yetu kumbe. Anasema lakini kwa sasa mambo yamebadilika sana. Matakwa ya matoleo yote ya Mungu yamefanywa kuwa ya mwisho baada ya mambo mengine. Wakati kazi zetu za sasa ndizo zinazohitaji uangalizi mkubwa wa Mungu kuliko kazi za Waisraeli zamani. Hivi umeielewa sentensi hiyo? Anasema hivi, kwa sasa mambo yamebadilika, matakwa ya matoleo ya Mungu yamewekwa kuwa ya mwisho. Wanatanguliza yale mambo ya ulimwengu kwanza ya kwao. Anasema wakati kazi zetu za sasa, biashara zetu za sasa, ajira zetu za sasa, shughuli zetu za sasa zinahitaji usimamizi wa Mungu mkubwa sana kuliko ule wa wana wa Israeli. Yaani sasa hivi sisi tuko kwenye hatari kubwa kuliko ya Waisraeli, lakini Mungu ndiye atumuhusishi sasa na kazi zetu na mapato yetu kuliko Waisraeli. Anasema kazi zetu za sasa na maisha ya sasa yako kwenye hatari kubwa kuliko ya Waisraeli. Ni kweli ama sio kweli? Waisraeli waliona corona. Waisraeli walikuwa na hizi BP zetu za sasa. Waisraeli kansa za sasa zilikuwepo. Waisraeli na haya matokeo ya sasa yanayokuja yanalipuka mapya kila siku, magonjwa ni kama mapya tu kila siku, kisukari, diabetes, diabetes, ukikonda, diabetes, kavuruge, diabetes, akiwa mfupi, diabetes, karefu, diabetes. Mimi nilikuwa nadhani diabetes inanasa wanene, mpaka unakuta na mwembaa na hiyo diabetes. Sasa wewe diabetes ulipojaje? Diabetes, amekonda, diabetes, amenene, diabetes, kavuruge, diabetes, ukiwa mrefu, diabetes, wale weupe je, diabetes, wale diabetes, na wewe usinao, diabetes. Kumbe diabetes haangalia tarangi. Sasa ni diabetes inatafuta weupe na weusi wanayo. Kwa hiyo anasema maisha yetu ya sasa yako kwenye hatari kubwa kuliko ya Waisraeli, yanahitaji uangalizi mkubwa wa Mungu, lakini sisi ndio mahusiano yetu na Mungu tunayavunja siku baada ya siku. Namaliza kambi hii kwa kukwambia, nenda ukafanye matengenezo. Nenda ukafanye matengenezo. Maana tuko kwenye hatari kubwa mno. Nabii nasema kazi zetu ziko kwenye hatari, maisha yetu yako kwenye hatari, watoto wetu wako kwenye hatari, wanawindwa na ushoga. Kila kona pako kwenye hatari kuliko zamani. Nenda ukafanye matengenezo. Mwambie Mungu, nipe mwaka mpya. Nachukua mwaka mwingine mpya. Kutoka kambi hadi kambi nyingine, nije kambi lijao nikiwa nimefanya matengenezo. Nipe roho ya kubadilika. Nipe roho ya kuisulubisha nafsi, kuiua nafsi yangu na kujitoa muhanga katika kazi yako Mungu wangu. Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu, ni kweli ukinilinganisha na wale Warundi na Wakongo sijasali, sijatoa, lakini pia Mungu, kazi zangu ziko kwenye hatari zaidi, zinahitaji uangalizi wako mkubwa kuliko zamani. Nisaidie Mungu, kabla sijavamiwa na kuharibikiwa, kabla sijaharibikiwa, kabla hujaiacha kazi yangu, hujaiacha familia yangu. Mungu nisamehe. Simama kwa miguu yako miwili kama unaamua hivyo. Simama. Leo tutaomba na watu kwa makundi. Mwenyezi Mungu mwenye rehema na mwenye fadhili, wanaokuwa wamepiga hatua wakisikiza sauti yako kwamba umewaita miguuni pako. Na sasa Kristo, roho ya uaminifu katika matolezi ndio wamepiga uaminifu kwa hatua ya imani, ili kwamba Mwenyezi Mungu wasaidie kuwa waaminifu hata katika matoleo yao. Amina.
Tunafahamu fika kwamba katika matolezi ndio roho zetu zinaunganishwa nawe Kristo. Amina. Sasa zaidi ya yote Kristo, tuimarishe katika pendo lako, tuwezeshe kuwa na roho ya kutoa, ili zaidi ya yote tunapotoa jina lako liinuliwe. Kwa kuwa umeahidi kwamba utafungua malango na dirisha za mbinguni kwa wale ambao wanatoa kwa ajili ya kazi yako. Amina. Tuwezeshe, tuimarishe, tupe nguvu, kwa kuwa tumeomba katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Amen. Heavenly Father, we thank you for allowing us to come here to seek your face, Lord, as regards our health. And Lord, you are a Lord who said that you are the one that healeth us. Lord, you say in your book in Jeremiah that heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I shall be saved. Lord, you've said in your word in Revelation that the need shall be with medicine for your people. So we ask, Lord, because you're almighty and you're all able, that, Lord, the things that make the world to tremble, the different ailments with different names and new ones coming and instilling fear, Lord, like you protected the Israelites, we ask for your healing power, that you stretch out your right hand of healing. And Lord, that you'll give us an ear that listens, that as you guide us in the path of safety that will follow it, that your name may be glorified, that those who have ailments with different names may come and testify that indeed, Lord, you are our healer. We ask this on all of us, on our children, and even on our nation, that as you heal us, the directives you give us will help even others who do not know you to come to know your name. For it's in Christ's name we pray and believe. Amen. Baba na Mungu wetu tupendaye, jina lako lipewe sifa na utukufu nyingi. Amina. Wana wako wamekuja mbele ya miguu yako adhuhuri ya leo. Na mtumishi wako umempa neno ambalo limetuguza mioyo zaidi. Hebu mbariki Bwana. Amen. Tunayo hatari mbalimbali ambayo yamekuja na yametuzunguka kila mara. Katika biashara yetu tunalia uchumi imezoroteka. Ni hatari ambayo inatuzunguka, na Bwana tunaomba ya kwamba uweze kutuzingira. Amina. Jinsi ambavyo ulivyowazingira wana wako na baba zetu hapo awali. Amina. Tumesikia habari ya watoto wako ambao waliabudu kule sehemu ya Kongo. Walipitia shida na matatizo mengi, bado walikutolea. Kweli. Na sisi umetubariki japo kuwa hatuna hatari nyingi, lakini leo tumegundua ya kwamba tunaishi kwa njia hatari zaidi kuwaliko. Kweli. Baba, tunaomba ya kwamba unapokaribia kila mmoja wetu, tunaomba ya kwamba uweze kutupa mawazo ya ndani ya kukufahamu zaidi. Amen. Na hatari hizi ambazo zimetukaribia zaidi, kwa uwezo wetu hatutaweza. Kweli. Ni nguvu yako na Roho Mtakatifu ndio tutaweza kuwa washindi. Amina. Tubarikie na sisi siku hii na siku zijazo. Katika jina la Kristo tunaomba hata kuamini. Amen. Baba, tunakuja mbele zako kwa sababu ya tumaini ambalo tumesikia. Neno la pekee la kuweza kutusogeza miguuni pako. Kweli. Watoto wako wanajitoa kwa sababu Bwana wewe unazungumza sasa. Si mchungaji Paulo anazungumza, ile ni wewe unayezungumza. Kweli. Wajalia watoto wako kujitoa kwako. Haleluya. Kipindi cha mwisho wanadamu wengi kwa mioyo migumu wanaangamia, ila watoto wako wanajitoa sasa. Na Bwana wanapotangaza ushirika pamoja nawe, Bwana wajalie wakati wa sasa wajitoe kwako. Na Bwana unaponyosha mkono wako wa baraka na wanapojiunga pamoja nawe kwa njia ya ubatizo, Bwana wakumbuke. Amen. Wakumbuke na waneemeshe Bwana, na mlango wa nyuma wasitoke tena, maana papa hapa unawabariki watoto wako zaidi. Amina. Jina lako litukuzwe Bwana kipindi hiki,
kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amina. Pamoja na hayo yote, Mungu wangu, waja wako na watumishi wako wameomba ya kwamba sasa kubali watoto wako wakawe waaminifu katika kukutolea, na hiyo ukaifanya iwe fursa, iwape kuzalisha mali katika maisha yao. Lakini kubali kulinda afya zetu, Mungu, zilizoko hatarini. Watoto wetu hatarini, na sisi watu wazima tuko hatarini, tunatishwa na magonjwa. Na si hatarini, kuna wagonjwa wako hapa. Baba, kwa leo tu pitisha moto wako, pitisha uwezo wako, pitisha uponyaji wako, pitisha mkono wako, hata kwa manyunyu tu haya atakayedondokewa amepona. Baba, lete uponyaji katikati ya watoto wako. Lakini pia kazi zetu ziko hatarini, tunaomba kazilinde kazi zetu zikawe fursa za uzalishaji wa mali, na kwa njia hiyo tukakutolea zaka na sadaka zote za kambi na za majengo na za shughuli zingine. Maendeleo yote ya kanisa tukayabebe saa hii kama Ibrahimu alivyotenda. Wabariki sasa wale wanaokwenda kubatizwa leo, wabatize kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tubariki wote katika kambi hili. Tunapolifunga leo, madhambi yote yamefungwa. Tunapotawanyika, magonjwa yametawanyika. Tunaporudi nyumbani, tunarudi na utukufu wako. Neema yako Yesu Kristo imefunika watu wako wote. Wale waliokuwa na shida zinabaki mahali hapa. Wewe mchukuzi wa mizigo, chukua mizigo ya watoto wako, wasafirishe mwaka mzima mpaka kufika mwaka kesho kwenye kambi kama hili. Wanaohitaji mali watakuja na mali, wanaohitaji watoto watakuja wamekumbatia watoto katika kambi hili, wanaohitaji waume watakuja na waume, maana watakuwa wameolewa, wanaohitaji wake watakuja na wake kwenye kambi la mwaka ujao. Kila mmoja atakuja na ushuhuda wake. Rehema na neema zako Yesu Kristo, pendo wako Mungu Baba uliokuwa pamoja nasi toka mwanzo wa kambi hili mpaka mwisho, na ushirika wa Roho Mtakatifu uliotulisha na kutuinua, uliotutia nguvu na kutujaza uwezo wako toka mwanzo, endelea kujaa katikati yetu mpaka mwaka kesho tena, na kila mwenye mwili anaamini hivyo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki wote. Kabla hatujarudi, wale wote wanaokwenda kubatizwa naomba wapitilize kuja hapa mbele. Wale wanaoenda kubatizwa wote jitoa toka jana, njoni huku mbele sasa. Njoni kabisa kwenye stage hapa. Wale wanaokwenda kubatizwa leo ni siku ya pekee, utakuwa na ubatizo. Njoo hapa mbele. Wale wote waliokuja toka jana, juzi, andiko majina yao, pigeni hatua sana kuja mbele. Tumeshinda kwa imani, tumeshinda. Haleluya. Mwovu ameshindwa. Njoni, wengine walikuwa kule nyuma, wale watu wa kubatizwa waliojitoa jana, njoni. Na wale ambao leo jana hukuwepo lakini leo unaamua kutoa maisha yako kwamba nahitaji kubatizwa, njoo hapa mbele, usichelewe. Mungu akubariki. Je, kuna mwingine ambaye leo mimi nabatizwa? Asante sana kijana, Mungu akubariki. Hata kama jana hukuwepo wala juzi hukuwepo, lakini leo umejitoa kwa ajili ya ubatizo, njoo. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoni tu wale wote walio kule nyuma. Kuna wengine wametoka kule kwenye kambi la watoto ambao nao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya ubatizo, waje huku mbele. Njoni huku mbele. Wale wote ambao leo wamekusudia kwenda kubatizwa, uzaliwa upya. Yesu alisema naye atakayebatizwa ataurithi uzima wa milele. Njoo huku mbele, ubatizwe kwa ajili ya uzima wa milele. Wengine walikuwa kule kwenye kambi la watoto. Njoni moja kwa moja huku mbele. Njoni moja kwa moja. Njoni moja kwa moja. Asante, Mungu akubariki. Asante. Njoni huku. Wale na binti na wale vijana walikuwa kwenye kambi la watoto kule, njoni huku sasa kwa ajili ya ubatizo. Njoni. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Njoni moja kwa moja. Na ninaona mchungaji tayari ameshavaa joho kwa ajili ya ubatizo. Jamani, haleluya. Haleluya. Asante sana. Kuhani wa Mungu amejipanga. Sogea wote wakae sawa. Asante sana vijana wetu, bora kubatizwa ukulie kwa Yesu.
ukue na Yesu, usome na Yesu, ushinde na Yesu, utakwenda mpaka university ukiwa na Yesu. Mungu awabariki sana vijana wetu wadogo mliochagua kubatizwa, mmechagua njia njema. Je, kuna mwingine? Kuna mwingine? Usibaki hapo, njoo tu. Njoo. Kama anaogopa msindikize, njoo naye, mlete tu. Sisi tunajua wewe ulishabatizwa, hatutakubatiza, msindikize tu, mlete huyo. Asante. Mungu akubariki, mlete aje hapa mbele. Kama kuna mwingine pia anaogopa, msindikize. Asante sana binti yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Barikiwa vijana wetu. Kuweni na Yesu, mtembee na Yesu, mtasoma mkiwa na Yesu, mnashinda mkiwa na Yesu. Bwana wabariki. Mungu wabariki sana vijana wetu wadogo kuchagua kutembea na Yesu. Mimi niliingia kwenye kanisa hili la Wasabato nikiwa na umri wa miaka 13. Mtoto mdogo kabisa, nilikuwa nasoma darasa la 6. Nikachagua kutembea na Yesu mpaka leo. Jamani, haleluya. Chagua kutembea na Yesu. Asante sana vijana wetu. Asanteni, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mechagua kutembea na Yesu, na Yesu hatawaacha. Na kila kisiki wala kigingi atakiondoa. Ataondoa pingamizi zote mbele yenu. Tatembea kwa furaha, mtaishi kwa furaha mbele za Bwana.